Lord, I thank you that I give you honor and glory. Thank you for when I pray, you hear my prayer. Remember, empty I came and empty I will come. But days of my life, I will sing. Unikumbuke tu leo kwa kiti chako cha enzi. Unikumbuke tu nipate kibali mbele za Mungu. Nipate kibali mbele zako Jehova. Naweza kuwa si mshindi mimi lakini wala unaweza kila jambo. Wala unaweza e Mungu. Eh Bwana unaweza. Eh Bwana unaweza. Eh Bwana usiniwache. Eh Bwana usiniwache. Usiniwache Bwana. Usiwache watu wako waende kwa waganga. Usiwache wa baba waende kwa waganga. Usiwache wa baba waonekane uchi wao. Usiwache wa baba waonekane uchi wao kwa hospitali. Bwana unaweza. Bwana Yesu unaweza. Bwana Yesu unaweza. Bwana Yesu unaweza. Bwana Yesu unaweza. Yesu ninakuita. Bwana nione huruma. Nione huruma Bwana. Kumbuka ule mkokoteni wangu. Kumbuka ile mkokoteni wangu. Kule Mombasa. Kule Mombasa. Kule mkokoteni ni Bwana. Kumbuka pale jari. Pale jari bridge. Ulisema na mimi Bwana. Kumbuka kule Gorilla. Nilikuwa ni pesa mtu ya mtu wangu. Oh yes Bwana unaweza. Unaweza kila jambo. Unaweza wewe mfalme. Unaweza Bwana unaweza. Wewe unaweza kila jambo. Bwana unaweza. Unaweza. Unaweza Yesu unaweza. Unaweza unaweza ukafungua. Unaweza ukafanya Bwana. Imefikia mwisho. Bwana nimechoka niko mwisho. Wamama wanatoa nguo zao. Wanaenda kuandikia wanaume. Wanafanyiwa operation. Operation operation. Bwana ngumi zinafanyika. Oh Bwana unaweza. Oh Bwana unaweza. Bwana Yesu unaweza. Bwana Yesu unaweza. Bwana unaweza. Unaweza Bwana. Unaweza unihurumie. Unaweza unihurumie. Unaweza Yesu unihurumie. Unihurumie tu sababu watu hawa wamekuja. Wamekuja niko nao. Wako hapa niko nao. Na wanataka kukua.